Mimi pia niko na niseme nisiseme. Sio laki moja, sio laki mbili, sio laki tatu. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Chukueni laki tatu na nusu. 500,000. Laki tano. Si umesikia Hassan Omar? Si alisema hata yeye tulisoma na yeye. Ile amesahau ni kwamba mwalimu mkuu, headmaster wetu, alikuwa mzee wa hapa Kwale, anaitwa Samuel Sawa Maneno, wa kutoka hapa tu Kwale. So watu ya Kwale, nyinyi ni fire. Kama sio nyinyi ambao mlizaa huyo mzee Samuel Sawa Maneno, fireman hangekuwa hapa, Hassan Omar hangekuwa hapa. Mimi nataka niwaulize wanakwale kabla sijaita hao wengine. Nyinyi mnataka mambo ya maendeleo ama mnataka siasa? Mnataka maendeleo ama ni siasa? Mumesikia wale tunashindana nao wakikuja hapa. Wanawaongelesha, wanaenda. Hawaongei barabara, hawaongei stima, hawaongei mambo ya uvuvi, hawaongei mambo ya umeme, masoko, hawaongei mambo ya shule. Na mimi nataka niwaulize leo kinagaubaga, muniambie, mnataka viongozi wakuja hapa kuchochea wananchi maneno ya siasa na ukabila ama mnataka maendeleo? Ni maendeleo ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Ni tolwa ama ni siasa? Tufanye kazi, tujenge barabara, tuweke stima, tujenge masoko, tujenge mashule, tuweke umeme, tusaidie akina mama. Ni maendeleo ama ni siasa? Ni maendeleo ama ni siasa? Ni ukabila ama ni maendeleo? Ni kazi ama ni ukabila? Wacha nione watu ya maendeleo na kazi, watu na maendeleo na kazi. Bas, kuna mambo Chief Oromodo alisema nikafuatilie. Iko daraja ya Mwachande. Naitwa Mwachande. Si alisema nifuatilie daraja ijengwe haraka haraka? Nifuatilie nisifuatilie? Akasema ako na shule moja ama mbili angetaka ipandishwe cheo iwe C1 National School. Nifanye hivyo nisifanye? Nifanye nisifanye? Wangapi wanasema fireman aende afanye hiyo mambo? Huyo Chief Oromodo akasema wafanyikazi wa umma wakiwemo walimu hapa hawapati ile hardship allowance. Na mimi naenda kusukuma waziri wa elimu, na nimeambia Mvurya waziri mwenzake atafute waziri wa elimu. Tukifika Nairobi hiyo mswada ikuje kwa baraza la mawaziri, mimi na Mvurya tutasukuma ipite ndio ikuje bunge, walimu na wafanyikazi wa Lungalunga wapate hardship allowance kama sehemu zingine ambazo ziko na ukame. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ile barabara aliomba, nilisema naenda kutafuta pesa yake. Si namna hiyo? Milalani, Kikongeni, Kikoneni mpaka kule Mwangulu. Ni fire si fire? Vile vile ni maji si maji? Ni maji si maji? Chief Oromodo amesema ya kwamba kuna dami tunapaswa tujenge hapa, bwawa la maji la shilingi bilioni 2. Lakini vile nimetembea sehemu hii na kuangalia na kuongea na Mvurya na Achani, hiyo 2 bilioni haitoshi. Kwa hivyo mimi nataka hiyo pesa niende nitafute pesa zaidi ya kuleta mambo ya maji ya kutosha hapa Lungalunga. Nitafute nisitafute? Pesa ya maji. Pesa ya maji. Hiyo 2 bilioni Chief Oromodo alikuwa anatafuta, mimi nitatafuta zaidi. Bilioni nyingine 3 tupate bilioni 5 ya kuleta maji hapa Lungalunga. Na ndio umeona rais ameleta mswada wa National Infrastructure Fund
ambayo itatupatia pesa ya kutosha ya kuleta mabawa ya maji ambayo ni maji ya kutosha katika sehemu zote za Kenya. Hiyo National Infrastructure Fund inapita mwezi huu bunge. Kuanzia April tutakuwa na pesa ya kutosha, and from the National Infrastructure Fund we will allocate not less than 5 billion shillings for water for Lungalunga. Si namna hiyo jameni? Wale tunashindana nao wakiingia hapa wanaenda sokoni, hawataji barabara, hawataji maji, hawataji stima. Kazi yao one term, kazi yao Kasongo, kazi wao must go, kazi yao ukabila. Waende wasiende? Waende wasiende? Wahame wasihame? Tuendelee na kazi jameni, na kuunganisha taifa la Kenya. Tuwe taifa moja lenye nguvu bila kujali dini ama kabila ama eneo. Mnataka umoja wa taifa ama ukabila? Mnataka umoja ama ukabila? Mnataka umoja ama utengano? Mnataka umoja? Mnataka maendeleo? Mnataka kazi? Watu wa ukabila, watu wale wa vita, watu wa fujo, watu ambao hawachangii hata michango ya kina mama,